Kenya kwanza. Lakini kukua Kenya kwanza does not mean kuchukua kila mziko kuwekea watu yako ya nyumbani. That is why even do us. And again, listen and listen very carefully. Inji yetu ya Kenya iko na watu ambayo wanatengeneza sheria na ni wabunge. Ni huyu wa Mboka, ni mimi. Na wengine wametoka hapa, wameenda. Give us the time as MPs. We debate ile kitu mzuri tupitishe lakini mbaya tuondoe. Rais wetu ambaye tunapenda asitupee msomo kwa TV kama sisi watoto wachanga. We are not small boys. Kanu wase mlembe. This is the independence of the mind of the man standing before you, the member of parliament for Kabuchai. Yani wewe ukiangalia mimi na wewe Mboka, sisi ni watoto wadogo. Wazo wambo. Nipili na yicha, nesine kama kosa hako, ni hukwisi. Hita, mwananga hukwisi ya, pare reki ndi, kurusia mubu uchiba, ni hukwisi. Na mwesi, welewe jihabi ya mwe jihabiko.